Sasa unaweza kuenda nafasi basi. Lazima kuwa na time. Aki. Ndio. Sasa nataka kibuyu sasa. Nataka kupata views. Ndio. Kwa kazi ngumu ndio upate views. Si rahisi kupata views. Ninaona hata wale wanaopranga madem kwa barabara. What are views? I'm going to say, I'm going to raise. I'm going to raise. Ah, this is my Hyundai. This is my car. Na kama waliunde kwa complicated sana. Na complicated ni mtu tu yeye mwenyewe. Hiyo kitu hakuna venye naundwa ikikufa ni hivyo. Hiyo kitu hakuna venye naundwa ikikufa ni kutoa tu. Ndio umeona acha tujaribu nyingine tu. Ile ya juzi venye ulifungua juzi. Na si niliona ulikuwa umeweka ka karatasi hivi. Nini yo? Kama hiyo video, si ndio? Anawa ni mzuri. Kitu kama, si siende sana. Mtu achoke na hiyo. Kama 24 minutes hivi. Kitu kama hiyo. Madakika at least reasonable. 30 minutes. Unajua kitu kama hii, okay, nini ukipost. Auta post tu yo at hivyo tu pole pole, unaifasten kidogo. Ni kwa nani kuambia hivyo, nafanya yeke mahali nikuweka speed kidogo. Unaongeza speed. Kwa nakani baita kutafuta kala api. Lakini ndio simu, ndio simu na wako tu. Simu. Sasa hiyo unaweza tunasafanya tu mpaka YouTube tu na hii simu yako. Nifanyaje? Kwa nakati vitu mpaka pale unaweza kulipa YouTube kwa tu na simu. Ndio eh. Kama kamera iko sawa hiyo. Na wako tu. Mambo ya mzungu hii. I'm going to fix it. Meno ya staff kama hiki haribika tena ni mambo ingine tena. Hapa meno ingi haribika huko ndani ya maina yake.
sasa unafika pale unakanyaga breki haishiki. Hapo ndio unasikia breki zilifail. Labda juu ya vitu kama hizo. Hapa tu hapa tu mwenyewe hiki kitu kitajifunga nikiwa hapo. Ndio kazi sasa afutisha ingia. Naanza kuingilia hapo hiyo. Tokea hapa juu. Mwana zimeingia soft. So ni kukaza sasa afutisha ingia hiyo. Kuna shimo hapo? Sasa hapo hiyo inafunikangwa? Na sasa hiyo shimo hiyo iko. Umesema kuna shimo hapo nyuma. Kushikilia hiyo stuff. Gari na inakuanga complicated sana. Lakini si kama hizo zingine. Na bolding ya tena. Kuna ngine kweli? Sasa ile fai kae pale hiyo. O ile side ngine ile. Hii, umeona kila mahali ukifunga ina oil na mafuta inatokea hapo. Inatokea huko. Hii ndio inaleta mafuta hii. Hiyo ndio inaleta. Unaona kama ziko tuwili. Ziko pipe tatu. Unaona hii ya juu inaleta inapeleka kwa mguu nyuma. Hii nyingine inaleta huko mbele. Sasa hii ndio inapeleka kwa mguu inafanya ina break inashika. Hizi mbili za kuleta mafuta. Na mguu ya mbele pia kuna hii kitu. Hii bado inatumika tu hivi. Sasa unaregeza, ikisharegeza hii. Unaona pia imeanza kutoka. Mafuta yanaanza kutoka. Kumba tena hii. Inatoka bila kofu, unaona? Okay. Hapo unajua sasa haina pressure. Haina pressure. Imetoka toka. Nikaza hiyo. Ingekuwa iko na upepo ingekuwa hata itoi mafuta, lazima ufanye kitu mafuta kufanya kanyage upampambo. Oh yeah. Pressure hii uchafu isiingie hapo. Wewe ni kufunika hapo. Napanguza kila mahali hakikisha hakuna penye penye na leak. Basi umekaza kweli Simon ulikuwa unakaza tena mkono? Bwana si nimesha kaza na spana. Nimesha kaza. Wazi nimekuambia wewe mwana vitu zenyewe unafanya wewe zako zinaenda pole pole. Oh. Kwa hivyo umekuwa ukifanya vitu zako ambapo mimi ningefanya zangu huko. Hii imemaliza hivi. So hii stuff kuna venye huwa ina move ukikanyaga pale. Kuna venye huwa ina move. Sawa. Ni kama hiyo video yako imeisha. Hapo sawa. Kwa hiyo tunaenda mbele.